Mtazamaji wa Swift Media, ninayo historia fupi hapa ambayo inahusiana na mzee Jackson Kibor ambaye amefariki dunia asubuhi ya kuamkia leo baada ya kuugua ugonjwa wa COVID-19 kwa muda mrefu, lakini baadaye akawa na kidney failure. Mzee Kibor alikuwa ana hold his immense conference sana sana, na alikuwa anazungumza mambo ambayo ni ya mahusiano. Na watu wakawa najiuliza, hivi yeye alishawahi kuwa kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwa sababu ana watoto. Sasa ninao historia fupi hapa ambayo inahusiana na ndoa yake, watu ambao amewaoa. Na basi, mwaka wa 2017 mzee Kibor alivunja vyombo vya habari. Hii ni baada ya koti ya kule Eldoret kumuamulu yeye kuachana na mke wake watatu, ambaye walikuwa naye kwa mahusiano miezi michache baada ya kuachana na mke wake wa pili, ambaye walikuwa wameishi pamoja kwa muda wa zaidi ya miaka 50. Alioa mke wake wa nne baada ya kuachana na mke wa tatu. Mkewe alifariki early 90s. Mzee Kibor alikuwa na watoto 26 kutoka kwa hizo ndoa nne ambazo alizokuwa nazo. Hiyo ni historia fupi ambayo inahusiana na mzee Kibor ambaye amefariki dunia asubuhi ya kuamkia leo. Na basi, nilikuwa nataka tu nikueleze historia fupi tu ambayo inahusiana na mahusiano yake, iwapo ameshawahi kuwa kwenye ndoa. Lakini basi ni wazi kwamba alishawahi kuwa kwenye ndoa, na alikuwa amewaoa wanawake wanne, ambapo mpaka kufikia kifo chake kimetangazwa na mtoto wake ambaye ni Lois Kibor. Nazidi kufuatilia kwa ukaribu, na nitakuwa na kuupdate mengi ambayo yanahusiana na mzee Kibor. Iwapo kuna chochote ambacho haujakifahamu na ungependa kukifahamu, basi endelea kufuatilia hapa Swift Media.